Naam, mtazamaji, kama mnavyomuona ni Babushka, ameweza kututumbuiza ndani ya studio. Karibu sana. Nashukuru sana. Wengi wanakufahamu kama Babushka Kenya. Yeah. Lakini jina lako halisi ni gani? Jina langu halisi ni Kennedy Matiko Rioba. Mimi ni mzaliwa wa Migori County. Mimi ni Mkuria. Nimetoka Kuria West, Muheto Village. Yeah. Kennedy, naona una mashabiki wengi sana katika mtandao. Yeah. Ni kitu gani ambacho kiliweza kuwavutia mashabiki zao? Naweza sema mashabiki nimewavutia kwa kuwa motivate. Kwa jinsi ninavyocheza wana feel that ninawa motivate. Alafu through my career pia wana feel that ninawapatia ile moyo, yani wasijione hawawezi. So through me ninawa encourage waendelee kusonga mbele, hata kama wanapitia changamoto zitaisha. Waendelee kugangana kwa kila hali. Na kitu gani kilichokusukuma ukasema kwamba mimi Babushka nitafanya kitu kimoja, nita dance, nitaimba? Kitu gani ambacho kilipatia ile msukumo? Kitu kilinipatia msukumo I think ni kutoka social media. Juu nikiwa mdogo nilikuwa naogopa kucheza. Kwa sababu nini? Nilikuwa naangalia watu watanichekelea, mimi wanafunzi wenzangu, watoto, siwezi tangamana na wao kwa jinsi nilivyo, kwa jinsi ya hali yangu. Juu walikuwa wananiogopa, juu hawajaiona kiumbe kama hiki. Sasa nilikuwa naogopa nilikuwa naogopa kucheza juu walikuwa wangesema huyu kijana yuko kama sisi. Like pia ile uoga, naogopa watu watanichukulia aje, wengine watanikejeli, watanicheka. Lakini kupitia mitandao nikaangalia watu kama Biggs, walininspire. Mtu kama Biggs nilimwangalia kwa Instagram, ni mtoko kama mimi lakini ako na uwezo wa kuinua gym nzito. Alafu kuna mama fulani anaitwa Neo Kit Baby, mwenye pia ako na watoto watatu na hana miguu, kama alipata ajali ama alizaliwa hivyo sijui. Lakini ako na ule uwezo wa kuruka, kulea watoto wake, kucheza pia. So nikaona kwani mimi ni nani kama watu wanaweza fanya kitu kama hiki? Mimi ni nani, mbona nisicheze? Juu wote tumeumbwa kwa mikono ya Mungu. Kapsa. So na kila mtu ako na ile maumbile tofauti. Na lazima tukue proud na venye tumeumbwa. Juu Mungu ndo ametuumba. Na Babushka, wewe ulizaliwa hivi ama nini hasa kilichofanyika? Mimi nimezaliwa hivi. Toka kwa tumbo ya mamangu. Na nashukuru sana wazazi wangu kwa kunilea na kwa kunitunza. Juu wazazi wangu wakati nilipozaliwa walikuwa wanaambiwa ati wanitupe. Walikuwa wanaambiwa na majirani ati wanitupe juu nakaa kama nitakuwa mzigo kwao. Pia ile aibu kwa kijiji. Sasa mimi nashukuru wazazi wangu hawakunitupa, walinilea, wakanitunza, wakanipenda, wakanishow ile love. Alafu wakanigrow hadi mahali hapa nilipo. Nashukuru sana wazazi wangu kwa kuwa proud na mimi. Mungu awabariki sana, na nina imani kwamba siku moja nitawafanya pia wao wa feel proud. Yeah. Na ulitarajia kwamba utapata ushabiki wa kiasi hicho? Kwa kweli sikutarajia. Wakati nilivyoanza nilikuwa na mashabiki wachache sana, 400. Juu unajua ilikuwa like nilikuwa najaribu ku dance but sasa nilikuwa na feel tu kuacha, juu nilikuwa na post watu hawaoni. Watu hawa like video zangu. Sasa nika feel niache, but nikasema consistent is the key. Lazima niendelee kupush hata kama sipati watu wanaoni show love. Lazima niendelee kujisupport. Endelee kupost, najua kuna siku moja maybe siku fulani vitu zitakuwa tu sawa, nitapata watu. Na nashukuru watu wananipenda, wananishow support sana. Kwa ajili vile nimejiaccept na pia venye nimejichukulia, nimejielewa. Babushka, naona kwamba kila mahali unaandamana na Jonte. Imekuwaje Jonte? Mbona Jonte? naandamana naye aje? Yeye ni DJ wako kwa hivi sasa. Umemchagua yeye? Jonte, mimi naweza sema Jonte anafanya like, unajua disabilities in ability. And once mtu ako na that ability, we must appreciate him. So Jonte ni mtu ako na kipaji, na jinsi ninavyomuona ni mtu mwenye anajua vizuri
like anajua ku mix ngoma, ni mtoto wako na talanta. You know we have ability in disability. So mimi naweza sema Jonte anafanya kazi poa na kwa vile nina dance pia atanisaidia. Mhm. Yeah, like niseme tu tunatangamana juu wote tuko katika hali same. Mhm. Yeah. Mlisema kwamba mkutane pamoja. Mhm. Muunde kikundi ambacho tuunde Hebu tusikie Jonte anaweza tupatia kibao kipi. Jonte, habari yako? Sana. Unahisi vipi kwa siku kama leo kualikwa ndani ya Citizen TV? Ninahisi vizuri, ninahisi nimechangamka. Ya, na ninahisi tu nimefurahi. Mm-hmm. Sana. Mm-hmm. Ya, na karibu sana. Asante sana for the chance. Karibu sana. Unahisi vipi kufanya kazi na Babushka? Ah, ni kitu mzuri sana, ni idea mzuri. Mm-hmm. Ya, ni kitu inaweza tufanya tuende mbali. Mm. Yes. Aha, hebu tupe kibao kidogo, alafu turudi baada muda sio kwa mrefu. Na kama mwelekezi wangu unanipata kwa hivi sasa, nipate fursa ya kuweza kuzungumza na Jonte. Manake mtazamaji, baada ya muda usio kwa mrefu nitarudi na DJ Jonte. Kama mnavyomuona kwa hivi sasa, Jonte kidogo ana ulemavu wa kuona, haoni kwa hivi sasa, lakini ana imani kwamba kile anachomfanyia Babushka, mtazamaji, ni kitu ambacho ni babu kubwa kabisa. Jonte, kwa haraka haraka kidogo tu, kwa yule ambaye hakujua kufahamu, unawezaje kupiga masanturi vizuri kiasi cha kwamba mtu atadhani kwamba wewe unaona wakati huu? Hapo tu ni akili na masikio. Mm. Ndio sana, alafu sana the art sasa yenye nime build tu hapa kwa hii mikono yangu. So natumia mikono, akili na masikio. Mm-hmm. Hizi mikono ndio natumia kuspin my wheels na pia bado nitaingia hapa hivi kwa laptop na nitype kitu hapa hivi. Like nitype kitu kama Mario. Mm. Nakuja and then inafai itoke. Inafai highlight. Na imekuja nakuja. Naam. So unajua aje kwamba una type na kuja na sio braille? Yeah, kwa sababu easy the Keep keyboard yenyewe nimeimaster. Nikishashika tu kama hapa hivi already najua mahali kila alphabet iko, ama either ata buttons zote zile za kutab na nini vitu kama hizo. Mm-hmm. Yeah. Mm-hmm. Yeah, mambo ni rahisi namna hiyo. Na hapa kila kitu unajua ni nini? Ninajua kila kitu hapa. Kwa sababu nimechukua tu time nikalan. Na ikakuwa rahisi. Hai, so daktari mtazamaji, kama unavyomona, ametuwekea nakuja, ametype nakuja bila kuona, mtazamaji. Baada muda sio kwa mrefu tutakuwa hapa na Babushka na Jonte ndani ya studio. Kwa hivyo nakusii mtazamaji, usiende mbali.